Ebana, habari za muda huu, karibuni Sports Leo TV, karibuni sana enyi ndugu zetu wote ambao mnaoendelea kutufuatilia. Hakika tunawapenda sana, lakini pia tuzidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutuweka tukiwa na afya njema kabisa kwa kuweza kukutana tena kwa wakati mwingine kama huu. Na kama ndo kwanza unajiunga na Sports Leo TV, tafadhali tunakuomba gusa neno subscribe, na pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Ebana, kama kawaida tunaona mambo yanazidi na kwa moto, na mambo yakizidi sana kunoga na moja kwa moja hadi hivi sasa, swala zima ni kuhusiana na mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba, Gelson Fraga, kiungo mkabaji, kiungo mkata umeme, kiungo ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana. Tunafahamu kuwa mchezaji huyo akiwa ametoka kuondoka katika timu yake ya Simba Sports Club na kuelekea kule nchini Brazil, ambapo Gelson Fraga ni miongoni mwa mchezaji ambaye alikuwa anavaa jezi nambari 4, ambapo hadi hivi sasa ikiwa imelithiwa na kiungo mkata umeme mzito sana mwenye uraia wa kule nchini Uganda, anayefahamika kwa jina la Tadeo Luanga. Basi moja kwa moja tufahamu kuwa mchezaji huyo Gelson Fraga aliondoka kwenye klabu hiyo kutokana na yale matatizo ambayo aliyokuwa anasumbuliwa nayo katika goti lake. Basi tunaona jambo hilo kwake limekuwa na ushinda na matatizo makubwa, likamletea matatizo hayo hadi basi kuweza kushindwa kuendelea, na hivi basi aliweza kuondoka katika klabu hiyo ili tu aweze kwenda nchini kwao Brazil ili aweze kwenda kufanyiwa matibabu. Basi tunaona jambo hilo baada ya muda mrefu sana tumeweza kushuhudia nafasi yake ikiwa imelithiwa na huyo Tedo Rwanga, ambaye pia amekuwa na uwezo mkubwa sana. Tunaweza tukazungumzia kwamba Tedo Rwanga na Gelson Fraga, ukihitaji sasa swala zima la kuwafananisha kwamba nani mwenye uwezo zaidi, basi hapo ndio kutakapoweza kuwa na yale maswali mengi sana, basi tutakapoweza kuweka ule ubishani mzito sana kutokana kila mchezaji amekuwa na uwezo wake binafsi. Hivi basi kutokana na muda mrefu ambapo Gelson Fraga alipoweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba, lakini tumeweza kushuhudia ameweza kufunguka mengi sana kuhusiana na swala zima la kurejea katika klabu hiyo ama kurejea hapa nchini Tanzania ili kuweza kujiunga na mabingwa hao wa nchi, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka. Basi kikubwa kwanza, kabla ya kuendelea, tunakuomba fanye comment hapo. Je, unaishauri vipi klabu ya Simba iweze kumrejesha tena mchezaji huyo wa zamani Gelson Fraga, ama waweze kuachana naye kutokana hadi hivi sasa wakiwa tayari wameshafanikiwa kumpata mchezaji ambaye tunaona amekuwa na ushindani mkubwa sana, amekuwa na uwezo mkubwa sana Tadeo Rwanga? Basi tunakuomba kwanza fanye comment hapo, maoni yako ni muhimu sana kuhusiana na swala hilo, hadi ili tu tuweze kuendelea na habari yetu ambayo ikimhusisha huyo Gelson Fraga. Tunaona hadi hivi sasa akiwa anahitaji tena kurudi ndani ya klabu ya Simba, ambapo baada ya muda mrefu kuweza kushuhudia mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba, huyu tunamuita mkata umeme, mkata shombo, mkata yale maneno yanayoweza kuleta zile bugza bugza, ambapo tunafahamu kuwa Gelson Fraga alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Simba na aliweza kufanikiwa kucheza mechi mbalimbali, lakini swala zima ambalo lililomuondoa katika klabu hiyo ya Simba kutokana na yale matatizo ambayo aliyokuwa ameyapata ya mguu wake kusumbuliwa sana, na hivyo basi hadi yaliyomlazimu kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo na kwenda nchini kwa Brazil ili kwenda kufanyiwa matibabu. Basi tatizo hilo tumeweza kushuhudia lilimweka nje takribani miezi kadhaa hivi hadi kumletea kushindwa kuendelea, na hivyo basi kilichomlazimu kuweza kuondoka nchini Tanzania na kwenda nchini kwa Brazil ili kuweza kufanyiwa ule upasuaji ili kuweza kuwa vizuri na kufanyiwa matibabu zaidi. Lakini taarifa ambazo ni za kuthibitishwa kabisa hadi hivi sasa kutokea kwenye vyanzo vyetu vya habari, tumeweza kushuhudia kwamba Gelson Fraga amefunguka ya kwamba muda sio mwingi anaweza akarejea ndani ya klabu hiyo ya Simba ili kuweza kuungana na timu yake, kwa sababu anaamini kwamba timu ya Simba anaipenda sana kutokana na mapenzi yake ambayo aliyokuwa nayo. Basi tumeweza kushuhudia pia akiwa ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram na kusema kwamba soon tu ama muda sio mwingi ataweza kurejea katika timu hiyo ya mabingwa wa nchi ili aweze kuendelea kuja kuitumikia. Basi hilo jambo tunaona
likizidi sana kwa trend huku na kule, na ndipo hapo habari hiyo tunaona Jerson Fraga amesema kwamba muda sio mwingi ama muda utaongea tu, lakini anaamini kwamba ndani ya Simba Sports Club atarudi. Je, hivi basi jambo hilo tunaona hadi hivi sasa viongozi wa klabu ya Simba naamini kwamba wapo tayari kuweza kumpokea mchezaji huyo ama hawapo tayari, lakini tunaamini kwamba muda utaongea. Ndio kama hivi tunaweza tukazungumza muda utaongea kutokana kila mmoja anafahamu uwezo wa Jerson Fraga, ambapo nafasi yake hadi hivi sasa ikiwa imekaimiwa ama amerithi Tadeo Rwanga mwenye uraia wa kule nchini Uganda. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye kiukweli amekuwa na uwezo mkubwa sana, mchezaji ambaye unaweza kumfananisha na wachezaji gani, kwa sababu tumeona akiwa na uwezo wake binafsi ambaye amekuwa na maamuzi yake binafsi. Basi hivyo jambo hilo, Tadeo Rwanga ni mchezaji ambaye kiukweli alikuwa anabezwa sana kutokana na ile sifa yake ambayo hakuionyesha mapema. Basi jambo hilo tumesema kwamba linahitaji muda, na nipo hapo muda umeweza kuingia hadi hivi sasa. Tadeo Rwanga tunaona akiwa anaendelea kufanya vizuri katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, lakini si hapo tu, hata kwenye mechi za ligi kuu soka Tanzania bara tunaona amekuwa na mchango mkubwa sana. Hivi basi hiyo ndio taarifa ambayo tunaona Jerson Faga yeye ameweza kusema ya kwamba anahitaji kurudi ndani ya klabu ya Simba ili tuweza kuja kuendeleza kuleta yale mapambano. Lakini jambo lipo, je, viongozi wa klabu ya Simba wapo tayari kuweza kumrejesha mchezaji huyo, kumpokea na aweze kuwa ndani ni miongoni mwa mchezaji ama familia ya Simba? Je, ilikuwa hivi sasa wameondoka bila ya tatizo lolote, na ndipo hapo tunaona hadi hivi sasa baada ya kukamilika kuwa tayari kupona yale matatizo yake, basi moja kwa moja anahitaji kurudi ndani ya klabu ya Simba. Na tukumbuke Jerson Fraga katika mechi zake zote alizocheza, basi kutokana na mchezo wa watani wa jadi ambao uliokutanisha Simba Sports Club zidi ya timu ya Yanga, alifanikiwa kuwadungunyua goli la kwanza kabisa, na goli ambalo kiukweli lilikuwa ni shuti la mbali, na pia ameweza kufunga goli hilo, na ndicho hapo kilichofanya basi kuendelea kuweka ile sifa yake nzuri sana hadi ataendelea kukumbukwa baada ya kuwafunga timu hiyo ya Yanga goli hilo ambalo lilikuwa ni la fungua mlango. Basi moja kwa moja hiyo ndio taarifa ambayo kiukweli tunaona imezidi sana kwa trend kuhusiana na Jerson Fraga anahitaji kurejea ndani ya klabu ya Simba. Hivi basi tukwache, wewe ni shabiki, ni mdau wa soka, je, umechukuliaje taarifa hiyo ambayo kimehusisha Jerson Fraga kurejea ndani ya klabu yake ya Simba? Toa maoni yako, toa nyongo yako hapo. Je, unahitaji arudi ama asirudi? Wewe kama ndio kiongozi unachukua majukumu gani ama unachukua maamuzi gani? Basi tunakuomba tukwache wewe, kwa sababu wewe ndiye mwenye kufungua lile dukuduku lako ambalo unaolisikia. Na sisi hatuna mengi zaidi kusema, asanteni kwa nyote ambao mnaoendelea kutufuatilia. Mimi kwamba tunawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kikubwa tunakuomba, kama ndo kwanza unajiunga na, tafadhali gusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari motomoto, kwa sababu timu nzima ya Sports Leo TV ipo kwa ajili na inahakikisha kwamba inawapatia zile taarifa zote motomoto. Na tunakuomba tukutane kwa wakati mwingine, lakini pia tutakie kila la heri Simba Sports Club katika majukumu zito wale kwa nayo ya kuitangaza nchi yao na kuipeperusha bendera ya Tanzania. So asanteni, kwaherini, bye. Sports Leo TV ni chaguo la wengi.